kumaliza sisi tuna malengo mawili. Mojawapo kati ya hilo lifanye kazi. Lengo la kwanza kabisa ni kuwa mabingwa wa soka Tanzania, ambapo mara kadhaa watu wamekuwa ukitoa kauli hiyo ni kama watu wanakucheka Masau. Sio kama wapo huko, mwingine ameshika kichwa kabisa, Mungu wangu anashangaa Masau anachangamsha genge au yupo serious kwamba ni muujiza wale jamaa wasiwe mabingwa waje wawe JKT Tanzania. Sasa sisi tumedhamiria nadhani kama unafuatilia ligi za nje hapa Afrika tu Morocco pale wale waliozoeleka umeona Raja na Wydad hapa katikati kidogo umeona wamewekwa pembeni. Hata Misri hapa katikati Pyramids nenda hata Afrika Kusini wale waliozoeleka wale sio. Sasa tunahitaji na Tanzania iwe hivyo. Sasa nani wa kufanya hivyo? Inawezekana wenzetu hawa rafiki yangu hapa na wengine wao wanacheza ligi kuu ya NBC Tanzania bara wasishuke daraja, lakini sisi huko tulishapita, huko tumetoka. Sisi tuna focus kuwa mabingwa wa soka la Tanzania. Kwa hiyo Masau, nataka kusema kwamba kwa mdau au Mtanzania anatazama hivi sasa viwanjani ni kwamba JKT kwa sasa ni timu ya kucheza ligi kuu. Hamna swala la kupambana kutoshuka. Yaani nyinyi ni wa ligi kuu na mnautafuta ubingwa. Sisi huko tulishatoka. Yaani kucheza kutokushuka daraja sisi huko hatuko. Ndio sababu unaona tumeumia sana. Tumemaliza nafasi ya 6. Tumeumia sana kwa sababu halikuwa kusudio letu. Haikuwa target. Haikuwa target. Target yetu ya kwanza ilikuwa ni ubingwa. Si kwamba tunaongea kufurahisha genge, kufurahisha watu. Hapana. Ndio dhamira iliyoko moyoni mwetu, lakini ndilo tunalo lipambania. Masau, kuna utofauti ambao kuna muda unaonekana unafurahisha genge kwa sababu watu wakiangalia budget za hawa wengine ambao ndio wanapewa kipaumbele, kwa maana Simba, Yanga, Azam, aina ya wachezaji, mabenchi ya ufundi, timu zinavyoendeshwa, kwa maana kwamba kwenye logistics unaona wanavyozungumza, pressure iliyopo ya kutaka vikubwa. Kuna watu wanaona Masau, kwa hii pressure ya Simba na Yanga na hata nguvu ya Azam, JKT hatuwaoni kimazingira. La kwanza Watanzania wana changamoto moja. Hawaamini vya kwao. Nikizungumzia aina ya wachezaji. Nadhani si tu viongozi wa klabu hizo na Watanzania wote kwa ujumla na hata wanahabari. Nadhani tunaamini, mimi pia mwanahabari tunaamini kwamba ili timu yako iwe bora, ili uweze kufanya vizuri, lazima uwe na wachezaji kutoka mataifa ya nje. Na ndio sababu unaona hizo timu zimesheheni wachezaji wengi kutoka mataifa ya nje. Lakini sisi falsafa yetu ni kuwatumia wachezaji wazawa. Hatuna mchezaji kutoka taifa lolote la nje na wala hatuna mpango. Leo hapa wamlete Messi, sijui wamlete nani, waseme bwana huyu tunamleta kwenu kwa mkopo. Tutasema hana nafasi. Ni falsafa ya klabu kwamba kwa sababu ni taasisi ya jeshi, manake ni uzalendo pamoja na hilo. Lakini tunataka tuonyeshe hadhi na heshima ya mchezaji Mtanzania kwamba anaweza. Kwa sababu itafika wakati ligi yetu sasa iwe na wachezaji wa mataifa ya nje tu. Sasa ule utaifa utakosa umaana. Walau ziwepo timu ambazo zitaonesha mfano. Na mfano wenyewe huo mfano wa kweli kweli. Masau, mnaweza mkawa mfano mbaya, kwa maana ya kwamba falsafa ya JKT Tanzania ni kutumia wachezaji wazawa, ndio maana kuna hatua hii hamfiki. Sasa angalia ushindani uliopo. Nadhani hata hao waliokusanya wachezaji wengi kutoka mataifa ya nje, hao mnaowapigia upatu wa kuwa mabingwa wakipokezana kila msimu, waulize wanapokutana na JKT Tanzania, fuatilia tu kimya kimya. Fuatilia tu kimya kimya. Kwa hiyo ndio ushindani huo tunaotaka tuoneshe kwamba Watanzania wapo, wanaweza na wana uwezo mkubwa. Tukiwatumia sisi, taifa letu lina watu zaidi ya milioni 65. Hebu angalia kwenye kombe la dunia hapa tulikuwa na nchi kama Cape Verde, hata milioni 1 wafiki. Lakini angalia walivyosumbua. Spain wamekuwa mabingwa
Hebu fuatilia walivyocheza na Cape Verde, ilikuwa vipi? Eka, lakini ni taifa lenye watu. Sasa sisi milioni 65 tunashindwaje kupata wachezaji wenye uwezo ambao wakisimama uwanjani kila mmoja anasema hakika. Na mataifa ya nje huko, timu kutoka mataifa ya nje wahamasike kuja kutafuta wachezaji Tanzania, waende kutumika katika mataifa yao, na tuachane na lile la sisi kwenda tu kuchukua. Unajua, unapopeleka timu kwenye mataifa ya nje una wachezaji wa Tanzania watupu, wale wanauliza mchezaji anatokea taifa gani? Tanzania. Lakini wewe umeenda na wachezaji kutoka mataifa mengine, watasema yeye anatoka wapi? Anatoka Ivory Coast. Watafika Tanzania saa ngapi? Ni Masau Bwire kutoka JKT Tanzania akiwa anazungumza kuhusiana na timu yao. Umesikia hapa malengo, naamini kama umemsikiliza vizuri itakuwa mpaka falsafa ya klabu kwenye sera ya wachezaji utakuwa umeiona kwamba wao wanaamini zaidi kwa upande wa wachezaji wazao. Masau, harakati za usajili zikoje, lakini pia kambi yenu ya maandalizi kwa maana ya pre-season tuwategemee kuona hapa kwa sababu nyinyi mikoa yote tunasema mnaweza mkaenda. Kambi itakuwa wapi ya maandalizi? Mwaka jana tulikuwa Arusha na tulikwenda si mara moja. Kipindi kile cha mapumziko mafupi pia tulipeleka timu kule Arusha. Msimu huu nadhani unaona ratiba ile ime